Vigelegele, nderemo, shangwe na vifijo vimetawala juu yenu. Brother, my wife now is yours. And you give her pregnant. Look at me. Look at me. Then nambie, kwa nini umempa ujauzito shemeji yako? Wewe ni nani? Na hapa nipo wapi? Pia nimefikaje hapa? Pole sana kakaangu. Sijui naweza kukujibu swali lipi kwa sababu hata mimi mwenyewe na maswali mengi sana juu yako. Kwa kifupi, mimi naitwa Rehema. Ni mzaliwa wa kijiji hiki. Hapo hapo katika kitongoji cha Tuliwa, kijiji cha Sinyaulima, tarafa ya Ngelengele, wilaya ya Morogoro vijijini. Na kiukweli ulipotoka mimi sikujui, ila nilikukuta wiki moja iliyopita katika msitu wa kule Kikamanyumba ikiwa imefungwa kwenye kiroba. Je, unaweza kukumbuka chochote kabla ya hapo? Kutupe wapi? Katika msitu wa Kikamanyumba. Kukubo. Na kuanzia hapo,
ndio ukawa mwisho mimi wa kuelewa chochote kinachoendelea juu yangu mpaka hii leo. Pole sana, unadhani alidhamiria kabisa kukuua? Sio tu alidhamiria, mimi nahisi mpaka sasa wanafahamu mimi nimekufa. Sasa wewe unafikiriaje? Kulingana na mazingira ambayo yametokea, subira inahitajika. Mimi nikuombe tu uendelee kunihifadhi ili nipate muda zaidi wa kufikiri. Kwa hiyo kakangu, usijali, hapa ni kwako. Unaondoa hofu kabisa na wasiwasi, utakaa hapa, ila kwa sasa subiri kwanza nikupe dawa, alafu tutazungumza tena baadaye. Bwana, hapa amekuja na kitu. Kwa nini usiende mjini kutafuta maisha? Sasa Masai, hapa kijini kuna kazi gani? Angalia, angalia, kila siku mimi nazidi kubadilika. Maisha mazuri kijini, kila siku nazidi kubadilika. Niko poa hivi. Maisha ya kijijini ni tamu. Sasa wewe mjini mtafikaje fikaje nitakwenda mjini? Tunatafuta kazi yote napata wewe. Nini huyo? Kazi gani unapata mjini? Mimi hakuna kazi nyingi napata. Kuna kazi moja ile nasoka nywele. Nasokota nywele ndefu mpaka mgongoni. Mimi kitaka naenda nausa ugoro. Najumba dawa kijijini, napeleka mzinga. Hapo hapo Masai, tuache. Tuache kwenye ugoro hapo. Kuja kuzungumzia kwenye dawa. Wewe Masai unajua dawa? Ndio maana nasemaje, wewe sio Masai wewe. Mimi najua dawa zote. Wewe ndio umejifunzia wapi? Ndio maana nasemaje, wewe sio Masai wewe. Mimi Masai. Sijui kwa Masai Mwarabu wewe. Masai wa kwanza kwa Mwarabu. Ah, mimi nasumbuliwa na koo. Sasa hapo na hiyo tatizo dogo nini? Hiyo kwanza anaitwa Washako. Dawa hiyo nyingi nyumbani. Kama anasumbuliwa njoo nikupe dawa. Sasa sikia, tuachane na hayo. Yaani chukua kwa nimelala. Kwa sababu fungu kuna kusikia fungu kuna zotota. Mimi na kipaji, nataka kuwa mwigizaji. Wewe na kipaji? Mimi huyu huyu unaiona mimi. Ndio maana hapa nakuja katika point yako ya kwamba mzungumzia kwamba uko mjini sasa tunataka hapa na mimi ni kule kule kwamba wewe mtu wa maana. Unaweza kweli? Mimi naangalia hivi. Mbona sijai kuona akawa naigiza? Wewe nini? Na sauti fulani hivi. Hebu nipe kidogo nione. Mambo. Dada mambo. Mimi ndo washawasha. Hapo tunachezesha hivi. Mzao mauno swaga, mauno ya uzazi, mauno sumu. Good idea. Pesa. Hapo nini? Wewe unakana wako ni kuona hivyo. Wewe pesa wewe. Mimi. Na uzo kuchukua uko mjini, tukifika mjini kuna sehemu nafika na kutenga na kufunika shuka. Bado kuna Masai Mwarabu watu wanajia kede. Kwa hiyo nikifumua tukiangalia Masai Mwarabu, pesa. Mtu anaangalia, achangalia pesa. Sawa. Na kitu kingine hicho kile kicho chako hicho. Na hivyo vimacho vyako kama vinyanya chungu nyanya chungu hivyo. Hizo nguo nafika mjini, hizo nguo tunazivua. Unavaa nguo nyingine. Nguo gani sasa atavaa? Utofaka mimi za kwangu hizi. Kama zako? Ah, zako chafu, nanuka hizo mesefai. Si huko tunaenda mjini Masai? Ah, huko ni kama mjini sawa. Huko mchina sasa. Watu wajua mchina kweli. Tatizo hili moja. Unaweza kuongea kichina? Lugha ya kichina tajaribu. Hebu nipe kidogo. Xie da sao lao la. Xie da xie da. Xie lao tao a. Xie da xie da. Xie xie la. Xie xie la xie wa. Xie da. 老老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 老
nasikiliza hizi naitwa tekniki sawa, tekniki na magudi idea sawa. Unakiskrua kwanza sawa, hichi kimkono cha huku unakikaza kidogo, kikaza kitumbo unakivimbisha, unakitikisa kidogo, ehe, unakivimbisha. Hakikisha misa huku nyuma kidogo pamekaza, hichi kimkono unaweza kukiachia au kashika. Sawa, hivi kuna hang ondoka. Atakuja kutengeneza sauti. Niambie Masai. Jana uma. Tutakula hata majani. Awe majani ni zoro ng'ombe. Ndio washawasha.
nawasha mwili unawasha unasisimka mimi ndo mzee wa maono swaga kitonga kitonga nawasha nawasha napendwa na watoto wadada wakubwa wazee kila mtu ananipenda nawasha mwili unasisimka unasisimka mwili wako unasisima wewe rafiki wewe ni hatari yani hapo ndo nakukubariki vitu vako. Pole sana kaka. Asante sana dadangu. Najua unashangaa kwa nini upo hapa. Na usafu kwa nini uko hapa? Mimi ni mganga wa kijiji. Na mpaka umeletwa hapa kwa sababu katika kijiji chetu hospitali ziko mbali sana. Umeletwa hapa ukiwa ujitambui, lakini mimi nimekusaidia mpaka sasa hivi hali yako iko sawa. Nasaidia watu wengi sana kijijini. Na kwa kutumia miti miti shamba yangu hii nashukuru Mungu anaendelea vizuri. Aisee, kwanza kabisa mimi naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwenu. Nashukuru sana dadangu, nashukuru sana kwa msaada wako, kwa sababu kiukweli kwa hali ilionitokea mpaka sasa hivi kuwa hivi, namshukuru sana Mungu, kwa sababu wale jamaa hawakuwa watu wazuri, hawakuwa watu wazuri hata kidogo. Lakini yote kwa yote, mimi ninaombi juu yako. Kutokana na msaada wako ambao umenipa, nilikuwa naomba kama itawezekana niendelee kukaa hapa kijijini, kwa sababu nitakaporudi mjini sifahamu kwamba wale watu wamejipangaje wapoje kuhusiana na mimi. Usiofu kwa hilo, jisikia uko nyumbani, hapa ni kwako, sawa. Ili walau kidogo niweze kurudisha akili yangu ikae sawa, kwa sababu kiukweli sijielewi mpaka sasa hivi, sielewi nini kimetokea. Utaendelea kukaa mpaka utakapokuwa sawa, basi unaweza ukaenda. Nashukuru sana dadangu, nashukuru sana. Na usijali. Alafu unajua leo mimi sikuelewi kabisa. Yaani haupo vile unavyokuaga, umepooza. Sijajua una matatizo gani. Ni kweli dada. Hapa nilipo na msiba mkubwa sana. Msiba? Ndio. Msiba gani? Bwana Midro amekuja kukuaga hivyo. Naenda sangu mjini. Kwa safari imewadia. Safari hivyo imewadia. Da hilo utaniacha mpweke ndugu yangu. Hata mimi nitakukumbuka sana hapa. Sababu nilikuwa nimezoea vituko vituko vyako. Masai mwarabu, masai mwarabu. Hata akikaa kule nakumbuka washa. Sasa mimi nikaona bora tu niende mjini kutafuta kazi hata ya saruni, kasukesuke nywele zile. Hapa nikikosa hapo niende majumbani, napita kila nyumba nikatafute kazi ya ulinzi. Unatakiwa upambane kule. Acha nikapambane. Unajua ile jamaa alinikatisha tamaa kule. Nani yule? Si ile jamaa ile anafanya sanaa. Jamaa siku hiyo alizungumza vitu vingi sana. Pia aliweza kutuelezea kwamba nyinyi mtakufanya sanaa. Unakumbuka vizuri kabisa alikuwa anaelekeza. Ndio, nakumbuka. Kwamba mjini inahitajika ufanye hivi ufanye hivi. Na hiyo neno kukaza alikuwa anazungumzia yeye kwamba tukifika kule tusikate tamaa. Ndio lengo la kukaza alizungumzia kwamba
tukaze, tupambane. Ah, sasa hapo umekupata. Unatajika tupambane. Tupambana. Ah, mimi nikutakia safari njema tu ila na mimi. Umgu. Eh. Umgu. Umgu. Ndio. Tutakutana. Utakuja mjini? Eh, si unajua mimi nakuja kwa ile mambo yangu yale. Nikifika kwanza. Sawa. Vitu vyangu ninavyovijua. Kwanza kwa kimkono changu, kitumbo changu, sauti yangu. Mambo, sina nini? Mimi nawasha, nawasha, washa washa, mwili mzima unasimka, unasimka, watu wanajaza watu nyumi. Masai, nimefika, nimefika. Jitambulisha ndo washa washa. Mimi ndo washa washa. Mzee mbona swaga? Kitonga, kitonga, maono ya uzazi, yale maono ya uzazi yale. Ah, sasa mjini bwana maono ya uzazi hayo. Kata kutokea buani. Na shepu lako hilo bwana. Shepu langu hili. Kwa hiyo unakuta mwisho siku jina langu sasa lina napanuka. Washa washa tena washa kwa washa washa tena mwingine kabisa. Washa washa mdudu wa romzoya. Kuna washa washa mwingine. Kuna kuwa na kuwa maarufu. Maarufu. Sababu wewe unao kipaji nacho. Ndao na mimi tayari imekuwa maarufu Masai Mwarabu mwingine anatamba. Hivyo bwana acha mimi niende na chelewa. Unajua tena bari kule apata apate gari. Kwa hiyo iko ndio kinachokukosesha amani. Ndiyo, maana alikuwa ni zaidi ya rafiki. Sikia mdogo wangu nikwambie, ninavyoamini mimi, binadamu si milima. Maana siku zote milima haikutani, lakini binadamu tunakutana. Kwa hiyo usio na wasiwasi, utakutana tu na rafiki yako. Acha mimi kwanza nikamwangalia mgonjwa wangu, maana siku unanivuruga. Nisikilizeni nikwambie, mimi nalomba haya. Michezo wa kiuni, yani michezo wa kivuvuta na yujua wanangu juu. Mtakuja kufanya kitu afu kijiji kizima. Kijiji kizima mtakuja kuniona mimi Lux. Kijiji chote kikitazima mjue. Afu ninalomba haya kinoma wanangu juu. Ila mimi naambia kweli juu mimi Lux kama maafi. Ukinikanyaga tu lazima unachechemea. Afu mimi mwenzako sieleweki kama andasketi kichani karibu na vako kote. Sogea. Nyo mnataka mnifanye mimi bora oo. Ya mataka mnifanyi mikama na mnagani, sindiye? Sulia! We Masai, we. Nasulia, nasulia. We kweza Masai gani Mwarabu, we mwolapi Masai Mwarabu. Mwenye ndo rajishangaa. Urajishangaa? We boani, urajishangaa. Kwa nini mwako Mwarabu afu Masai? Mama. Mama hako yuko? Mama yuko Tuatuatua. He? Yuko Tuatuatua. Kwa mama hako yuko Tuatuatua? Yuko Tuatuatua kilosa? Tuatuatua Masai ni. Kwa mkwavyo? Aa, mimi Masai. Masimu sema natoka Tuatuatua bora wewe mkwavyo. Hapana Masai mimi. Sasa si ndio amesema. Wewe mwanambia si mama yako yuko Tuatuatua huko. Bora afu sikiliza na wewe na habari zako hapa kijijini nazipata kwa mbona unajiita washasha. Wewe kwa nini unajiita washasha? Kwa nini unajiita washasha boss? Kwa nini unajiita washasha? Una mashahani bora. Mega mega na washagashaga moto kama kuna vitenda vidogo vidogo. Ganapia nizi nikawashawashe moto. Mwana nikajita washawashe. Kwa sababu wewe napenda kuwasha moto ndo unajita washawashe. Tukuta majani pani. Asa sikiliza wanangu yuyo. Mimi na roho mbaya. Mimi nishai kupiga na vita vya mapanga huko. Palestina huko Pakistan huko nikata kichwa kata bega balini. Afu nishai kumkamata mtu nimepiga misula tumbo. Nimemtufua. Nimemtua utumbo afu le utumbo nikautafuna. Afu nye mta nambia nini ototo nye mchele mchele. Afu na wewe mwangalia kutembea kiuno chako. Mtoto wenyewe mchele mchele kwenye show kiuno mbele mbele boya. Una shingapi? Wewe una shingapi? Wewe. Na una shingapi? Mimi sina kitu. Na ugoro hapa. Wewe piga magoti. Piga magoti boya. Unaogoro na unataka unipe ndugu. Nitachukua tu nitakupiga bakora. Lete, unanipa manati ya nini? Unanipa manati ya nini? Pia! Yesu! Ujue nyamu, ujue! Aluka kichula chula. Sato lukaji bro hivi na kama. We. Nanku ujue, ujue nitakunye kukupige gumila. Shungu nkua, pige gumila kolomelo. Aluka kichula chula! Luka kichula chula! Luka kichula chula maboya ni maritankedem! Maritankedemwe! Na ulisa maritankedemwe! Apari. Boya ni.
Akia Mungu. Bwana, hebu kwanza nyanyukeni kwanza. Nyanyukeni kwanza. I say. Nyanyukeni. Alafu ndio mnataka kwenda mjini kwa ajili ya kufanya sanaa. Sina wewe unakata nini? Sina wewe unataka uende mjini. Ndio alisema anataka kuingiza. Mimi habari zenu nimezipata pa kijijini. Yaani kila kitu, mipango yenu, kila kitu naijua. Nyinyi mnataka kwenda mjini kwa ajili ya kwenda kufanya sanaa. Mimi nataka niende saluni kwenda kusuka. Saluni wapi Masai wewe? Mimi mjini napajua vizuri kwa sababu huko ndio iko nilikoishi. Nadhani wenyewe mnajua matatizo ambayo mimi nimeyapata. Kwa maana hiyo mimi najua sanaa huko ni ngumu. Yaani lazima ugangamare. Sanaa inatakiwa ujitoe. Sasa mbona nilichokifanya mimi hapa? Kwa hiyo unaendelea sanaa. Ndio mnatakiwa mfanye, yaani mnatakiwa ukivaa uhalisia, unavaa uhalisia wenyewe. Sio unakuwa legelege. Ndio sanaa. Sasa je, nyie muone hapa mlivyokuwa? Si mlijua kweli? Hata mtu mwingine akiona, yaani ni rahisi kutoa pesa. Yaani pesa ya watu huko mjini hazitoki kirahisi rahisi kama mnavyofikiria. Lazima uifanyie kazi kubwa. Kwa kama mnataka kweli muende mjini kwenda kufanya sanaa kwa ajili ya kufight mtusue, mnatakiwa mkaze wazee. Yaani mnatakiwa kufanya kitu mtu anakubali. Watu ndio wanatoa hela zao. Mtu atoe hela yake mfukoni hivi hivi kilegelege tu. Paka ukaze. Unatakiwa mkaze. Kwa kama kweli nyinyi mnataka muende mjini mkafanye sanaa ili iwalete kipato muondoke hapa kijijini, mnatakiwa mkomae kweli kweli. Si mnaelewa vizuri. Mbona nilichokifanya mimi? Lakini yaani kimoyo kimenilia wewe. Hilo kulisema kapandisha mashetani vile vile. Hivyo vitu tu, hivyo ndio vitu vitu. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu zangu, kwa hiyo msiwe hivyo mnatakiwa. Mzazi kaomba jua, mkulima kaomba mvua, kama si wewe uzazi nisinge ujua. Mzazi kaomba jua, mkulima kaomba mvua, kama si mama mie uzazi nisinge ujua. Oh my God, my God, washa. Listen, it's a good than better than the ability of from body to animal. This time will go it better than later. Unajua nimemaanisha nini? Unajua nimemaanisha nini? Maana isiyokuwa imeingia huku, imekuja, imetokea huku, imetokea mashariki. Kwanza dadako yuko ndani ya. Yupo ndani? Wewe Rema. Dada Rema. Dada mvumie. Hebu njoo hapa. Njoo hapa. Kidume nimefika. Arosha ni bonge bindezo nimefika. Usirudi, umeona nilichokwambia? Hayo huyu. Huyu naweza nikasema kama ni mtu wa Marekani, ni huyo kwa hisani ya watu wa Marekani, ndio huyu. Yaani wewe mzazi kaomba jua, mkulima kaomba mvua, kama si wewe mi uzazi nisinge ujua. Washasha mi wafeni Rema mchimbada, kama si wewe mi dunia nisinge ujua. Wewe mtu muhimu sana kwangu wewe, nakwambia haki ya Mungu, wewe mtu muhimu kwangu wewe, nakwambia. Usifikiri mashara, na kuheshimu sana wewe. Wewe tabia kunywa pombe umeanza lini? Eh? Nakuuliza umeanza lini kulewa?